Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Apostle Mkunda, na tamani kusema na wewe kidogo na kusema na nchi na mataifa. Tumemaliza ibada leo Jumapili tarehe 19. Nimekuwa na mfululizo wa somo la uponyaji wa nchi kuanzia tarehe 5, 12, leo 19. Tutamalizia tarehe 26, Jumapili ya mwisho wa mwezi huu Oktoba. Leo tarehe 19 Oktoba mwaka 2025. Kuna vitu vingi vinaendelea katika ulimwengu wa kiroho ambavyo vinaweza kuwa na matunda au matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama katika nyakati zetu, vinavyohitaji kanisa liweze kusimama na kuomba. Kwa sababu katika roho hiyo hali inahitaji hatua za haraka sana. Na unaweza ukaona nabii zinazotoka hata nyakati hizi. Zingine zinaweza zikawa zina uchungu ndani ya watumishi wa Mungu au chuki fulani, lakini nyingine ni jumbe za Mungu kabisa ndani yao na mioyoni mwao. Kumekuwa na state fund robo Kenya. Hapo Uganda pia kuna kitu Mungu atafanya, ni kweli. Mungu anataka kuibadilisha nchi ya Uganda na atawapumzisha wazee. Hata pale Cameroon kwa Paul Biya atapumzisha pia Paul Biya. Wanaweza wakapita kwenye hizo chaguzi, lakini hawataenda safari ndefu, kwa sababu ni mpango wa Mungu kwamba kuwe na mabadiliko. Kuwe na mabadiliko katika hayo mataifa. Malaika wa Bwana yuko katika nchi ya Tanzania ili kuweza kufanya jambo, lakini halitafanyika sasa kama manabii wengi wanavyosema kutakuwa na funeral state Tanzania wakati huu. Hapana. Na kuna kitu kiniona kwa ajili ya nchi, singependa kukisema hapa kwa wakati huu. Lakini pia kuna kitu ambacho pia Mungu ametuonyesha wakati tunaingia kwenye maombi ya kuomba. Wakati napita kwenye hii nchi, ilipofika katika bahari ya Hindi, eneo la Coco Beach, Dar es Salaam, tuliomba pale kwa usiku wa manane. Na pia pale Mtwara niliomba baharini pale Mtwara kwa siku 3. Tukiwa kule baharini, kuna roho niliziona zinainuka kutoka kwenye bahari. Nilieleza kidogo Jumapili zilizopita za mwezi wa 8 wa 9 pale hapa kanisani. Kuna roho zinazotoka kwenye bahari ya Hindi ambazo Mungu alinifungua macho yangu akaniambia usiogope, lakini ni mashambulizi ambayo shetani atayafanya kupitia bahari ya Hindi. Kwa nchi ambazo zinazungukwa na bahari ya Hindi zinahitaji kuwa makini katika maeneo ya usafiri wa ndani ya maji kwenye bahari ya Hindi, na kuwa makini katika eneo la dhoruba na vimbunga kutoka kwenye bahari ya Hindi, kwa sababu kuna kitu adui anataka kufanya kutokea kwenye bahari ya Hindi. Hiyo miungu inaoka katika hiyo bahari ya Hindi. Kwa hiyo endelea kuomba Mungu aingilie kati ile nguvu inayotenda kazi katika bahari ya Hindi na katika nchi ambazo tunazungukwa na hiyo bahari ya Hindi. Kwa ni pamoja na nchi yetu, ni pamoja na nchi za Misri ambazo bahari ya Hindi pia nafikiri inapita. Kutakuwa na mambo kama haya. Endelea kuiombea pia nchi ya Marekani ili Mungu aweze kuwapa wale ambao sio raia pale Marekani amani na utulivu. Na kumekuwa na pressure sana pale Amerika kwa watu wengi ambao wamekuwa wanaishi Marekani kwa sasa, ambao sio wa Amerika kwa kuzaliwa au kwa hivyo vinaitwa vitambulisho, I don't know, papers na kitu kama hicho. Na wamekuwa wakiwa na mioyo yenye hofu sana, na Mungu hapendi tuishi mahali kwa hofu. Kwa hiyo Mungu anasema na Rais Trump wa Marekani kwamba ataleta janga pale Amerika katika miji mimoja hapo mikubwa Marekani, ili kumfanya Trump anyenyekee, awe mnyenyekevu. Kwa sababu ni kweli amempa nafasi hiyo ya kutawala nchi ya Amerika. Haiko kuwa amekuwa na mabavu na amekuwa ni tishio kwenye mioyo ya watu wengi, hasa wageni katika nchi ya Amerika. Basi kutatokea jambo natural, jambo katika mazingira ya kiasilia kwenye moja ya miji mikubwa hapo Amerika, New York City, ambalo litaleta mtikisiko kwenye nchi ya Amerika. Lakini lengo ni kuifanya serikali ya Trump iwe na unyenyekevu
katika hiyo nchi ya Amerika. Niliwahi kutoa unabii mwaka jana kama sio mwaka juzi, kabla Trump hajaingia madarakani, nikasema kutakuwa na shida ya kusafiri kwenda Marekani na kutoka Marekani kuja huku, kutakuwa na shida kwenye mambo ya safari. Niliwahi kutuma kwenye group yetu ya WhatsApp, wale ambao wanafuatilia kwenye ile group wanafahamu. Na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea. Kumekuwa na shida katika mambo ya safari za kwenda Amerika. Yote kuna makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Ombea nchi yetu, taifa la Tanzania, liweze pia kuvuka salama katika nyakati hizi ambazo tupo. Katika roho kuna kitu Mungu alionyesha.